Utachagua kiti kimoja hapo, utakuwa unafanya kama ndio kitanda chako. Ila chonde. Sio kwa sababu ndio umeruhusiwa tena hapa ndio ujiachie. Kaza baba, pambana, urudi kwenye maisha yako ya zamani. Sawa dadangu. Mbona hata hapa fresh? Tumpate tu kukaa siku ngapi hizo? Mimi napambana. Kausali. Abe. Natoka. Naenda dukani. Asiingie mtu yoyote huko ndani. Sawa. Sasa sobi nitoke na wewe utoke. Wewe ubaki hapa, asiingie mtu yoyote. Sawa? Sawa. Weka usa. Mbona nizuia kuingia ndani? Rafiki yako aliniambia hivi asiingie mtu yoyote. Nini wewe? Ina maana mimi unijui ni nani? Nakujua wewe ni baba. Sasa kama mimi ni baba yako, mimi ni mtu yoyote? Afu sikia Kausa, usinichanganye. Wewe. Hapa naona nimekuacha nini kama unanisumbua. Wewe Kausali. Wewe Kausali, sinakuita? Niambie kinachokufanya ulie nini? Baba kaingia ndani. Kwa baba kuingia ndani wewe ndio unalia? Wewe uliniambia asiingie mtu yoyote. Sasa umesikia mwanangu, yule sio mtu yoyote. Yule ni baba. Alafu usipende kuwa mtukutu. Ujue hapa duniani wazazi wako ndio Mungu wa pili. Sawa? Ndio. Usipende kubishana nao, yule ni baba, sio mtu yoyote, sawa? Haya. Karibu sana bwana shemeji. Asante shemeji yangu. Familia kubwa hii. Nimepata taarifa kutoka kwa dada yako. Ndio. Jisio huko nyumbani. Hizi ni changamoto, kila mtoto wa kiume lazima apitie changamoto. Ndio. Hakuna mtoto wa kiume asiyokutana na hizi changamoto. Kwa hapa ni kwako. Karibu sana. Kuwa huru. Muda wote jisikia amani na upendo. Mimi nashukuru sana shemeji yangu. Mume wangu, hebu acha kumjaza mwenzio. Na wewe usimsikize shemeji yako. Unatakiwa upambane, urudi kwenye maisha yako ya zamani. Ukubali tu. Alafu mbona kama hatujakamilika? Kuna dada yako mwingine. Biadija. Abe mwangu. Vipi? Ulilala nini? Hapana, kuna kazi nilikuwa nafanya. Sawa. Sasa kuna mgeni hapa. Nimekuita ili mradi nikutambulishe. Huyu mimi ni shemeji yangu. Tutakuwa naye hapa. Kwa hiyo mheshimu kama kaka yako. Biarija. Abe. Huyu ndio ule mdogo wangu nilikuwa nakwambia. Huyu ndio huyo hapa. Umesikia mdogo wangu ule dada nilokuambia, dada yako mwingine ndio huyo. Sasa isije labda ametoka chumbani na wewe uko hapa ukumbini ukamwona kaanza kujiuliza namna gani. Sawa.
Kauthali. Nani kachukua maji yangu hapa? Sina kuuliza wewe nani kachukua maji yangu hapa? Sijui. Sasa ujui muda wote umekaa hapa unacheza, nimeacha maji yangu hapa, narudi nakutaa hapa afu unaniambia ujui kachukua nani sasa? Kwani uliniacha mimi ndo mlinzi? Sawa, sijakufanya wewe mlinzi, lakini mtu hawezi akaja akachukua hapa maji uniambie hujui. Mungu wa pili. Kwa Mungu wa pili katoka huko anakotoka kaja akachukua maji yangu. Afu sipendi unijibujibu jeuri. Ipo siku moja nitakuja nikubutue wewe. Jamani. Mbona mikelele hivyo saizi kulikoni? Mbona mikelele hivyo kulikoni? Maji nilichukua mimi ndugu yangu nilibana na tumbo nao unapigizana kelele na watoto. Hebu ngoja nikupe maji yako. Kwamba asiwe maji. Sasa wewe Kauthali, ungeniambia maji kachukua baba ungepungukiwa wapi? Kwani nimeambia mzazi ni Mungu wa pili. Mimi sikumaanisha hivyo. Kwa yule ni Mungu wa pili. Umeshakaa hapo mwenyewe mmeanza kugawana vyeo. Kuna Mungu wa kwanza, yule Mungu wa pili, wote kwa Mungu wangapi? Watatu. Jamani. Basi maji haya. Sikakate gogo, gogo sijui kuoga. Weka usai. Mbona unajichafua hivyo mwanangu? Wewe mnyanyuka basi. Unajichafua mwanangu. Utanipa tabu ya kufua twende huko. Baba. Naam mwana. Kaita kitu. Niulize. Mbona mama kaleta hapa hata kukaa na sisi? Sio kwamba mama hataki kukaa na sisi mwanangu. Unanielewa? Mama ana mambo kidogo tu analekebisha huko, si ndio? Akimaliza atakuja kukaa na sisi. Si eti eh? Baba unadanganya. Sasa nakudanganya nini mwanangu? Mimi nakwambia ukweli. Alafu nisikilize. Mimi ni mtu mzima, sawa? Kama ni mtu mzima najua vingi kuliko wewe mwanangu. Na imani hata wewe ukikuwa utavijua Unajua mimi ni babako? Hautaki kukaa na baba? Nataka. Mimi ni mkubwa. Sawa mwanangu. Alafu nilitangulia kuliona jua kabla yako. Baba. Naam mwana. Shida tu kuliona jua. Sio shida kuliona jua. Na ninajua vitu vingi kuliko wewe. Sawa mwanangu? Mwachana na hayo mambo. Twende bwana wewe. Unajichafua uje unipe tabu mimi kufua ona sasa. Na kale kasura kama mama anachimba mihogo ya watu. Ongela. Hivi. Nikuulize kitu. Hivi katika mwanamume unajiita wewe mwanamume? Naongea na wewe. Na ungekuwa mwanamume usingekuja kukaa kwa shemeji yako. Si umenielewa? Alafu mwanamume aliyokamilika hawezi kuja kukaa kwa shemeji yake. Hivi mwanamume umeshindwa kupambana kutafuta hela ya kodi, unakuja kukaa kwa shemeji yako. Hivi kweli? Ina maana unanitusi, si ndio? Sijakutusi bali nakwambia, unakuja kukaa kwa shemeji yako. Tena ni mume wa dada yako. Hivi uone aibu? Yaani ninaona ajabu. Kwa hiyo ina maana yale yote uliokuwa unanifanyia ni kwa sababu ulikuwa unataka kuja kukaa hapa ulewe uwe mke wa pili, si ndio? Hivi mwanamume mzima unashindwa kupambana kama unavyopambana wanaume wenzio huko, wanabeba mazege, wanabeba matofali, wanafanya kila aina ya kazi. Wewe unashindwa kunyanyua tofali wewe. Unashindwa kupambana mpaka uje kukaa kwa shemeji yako. Ina maana umekubali kuja kuolewa. Uwe mke wa tatu. Mbona unaona ajabu? Mimi nimeolewa hapa ndani. Umeolewa. Nisikilize vizuri wewe mwanamke. Mimi na wewe hatujamalizana bado. Na hasira sana na wewe. Baba, ishia hapo hapo. Mimi na wewe tusichomalizana ni kitu gani? Tena nikwambie ukome. Unaponiona mimi, fanya kama vile yani kama kituo cha polisi. Si umenielewa? Yaani popote utakaponiona, nione kama kituo cha polisi. Nisikilize. Unapoendelea hivyo, nitakuja nikufanye kitu kibaya wewe mwanamke. Jaribu. Gusa huu mwili, afu uone rangi yangu ya tatu imekalia wapi. Si ndio? Kama ungekuwa mwanamume kamili, usingekuja Jama. Kuna nini? Hamna dada. Mbona naona kabisa kama hakuna amani kati yenu? Hamna, tuko vizuri tu.
Nilikuwa namuelekeza dada jinsi huku chini kuna kaa nini askilimu pamoja na juisi, huku juu kuna kaa maji. Kwa tunajaribu kumuelekeza. Adija, habe dada. Kuna nini? Hamna kitu dadangu. Hamna kitu vipi? Nasikia kabisa kama hakuna amani kati yenu. Hamna dada, nilikuwa najaribu kumuelekeza. Maana alikuwa ananiuliza maji ya baridi yanakaa wapi. Kwa nikaa namuelekeza huku juu tunaweka maji ya baridi, huku chini juisi. Basi sawa. Hamna kitu dadangu. Hivi dada, kuwa kuna tatizo mimi nishindwe kukwambia? Na kati wewe ndo dada yangu. Kwa hakuna kitu kibaya dadangu. Yule mimi ni kakaangu, kwa nilikuwa najaribu jinsi ya kumuelekeza, aliniuliza. Basi sawa. Dada. Ina maana nimeanza kusikia vitu ambavyo havipo. Hapana bwana. Nimewasikia vizuri tena kwa masikio yangu mawili. Eti hamna kitu. Hayo imeanza kuwa na mambo ya ajabu. Kuna mauzauza huko ndani. Itakuwa wamenikatalia tu, lakini ni kweli walikuwa wanazozana. Wewe acha tu anifiche. Ngoja inyeshe tutaona panapovuja. Weka usani. Asa wewe ndo nini asubuhi yote hii kuja kukaa barabarani hivi? Wale niambia jana wewe ndio kwanza kuliona jua. Sawa, nilikwambia ndo wa kwanza kuliona jua. Kwa hiyo mimi leo ndo wa kwanza kuliona jua. Njoo kae chini tuongee pamoja. Yashakuwa hayo Basi sawa. Niambie. Baba, mimi nataka kujua kwa nini haukai na mama yangu? Kwa hiyo hilo tu ndio unataka kujua mwanangu. Ndio maana umeamka lukwili umekuja kukaa barabarani, hata aibu huoni. Lakini mwanangu, wewe unataka kujua sawa. Ila umri wako na vitu unavyotaka kuvijua bado sana. Lakini kaa ukijua mwanangu, kila shetani na mbuyu wake. Wewe mbuyu wako upo wapi? Yaani ninavyosema kila shetani na mbuyu wake, sijamaanisha mibuyu unayojua hii miti au ule ubuyu wa kumungunya. Sawa? Namaanisha kila mtu na chaguo lake. Alafu usitake kuniuliza maswali mengi ya kiutu uzima. Hem, twende kwanza huko ukapate chai mwanangu, sawa? Tafuta kumbe mjio. Mpangalie. Asa usipige mpasi wa chini huku mpenzi wangu. Gemlenye mzangu gumu. Mimi simshazoea magumu yale ya kukimbia yale magumu yasoko na nani? Game. Angalia sasa nakufunga. Bwana mimi silielewi. Subiri kwanza. Achana kwanza na masuala magemu. Ila nikwambie kitu mwanangu, katika maisha yangu nilikuwa naomba kila siku Mwenyezi Mungu haja nijalie nipate mwanamume aliyekuwa sahihi kwangu. Ila namshukuru Hawa amenisikia kilio changu na maombi yangu pia. Nimepata mwanamume aliyekuwa sahihi na tulizo la moyo wangu. Nakupenda sana mume wangu. Hata mimi nakupenda pia. Nashukuru kusikia hivyo. Eti umenilambisha ukanambia ongeza.
Bye.